Hello guys. Huyu mwanaume anaitwa nani? Paul Waro. Unaona huyu mwanaume vile anakaa, huyu mwenye amekaa nyuma yangu hapa. Alikuwa na hizi mambo ya mtandao tu, ameng'ang'ana tu na demu mwingine anafanya kazi Qatar. So huu mwanaume vile unamuona hivi na unaona kama ako na akili, ni kama akili bado ni kidogo, akili yake sio mzuri sana. Ameingia kwa inbox ya huyu msichana, anamwambia sasa hii mambo ya mapenzi ya mtandao, mnaelewa watu wa girls. Amemwambia amujengee nyumba kwao. Na demu akamwambia yeye hana pesa ya kufanyia huo upuzi. Huyu mwanaume na hii sura yake yote, muangalie vile anakaa kwanza. Amekuja TikTok akatengeneza video ya huyo msichana, of which nitaattach na ingine, hiyo yenye amefanya ya huyo msichana ndio ni clarify. Akasema ati huyo msichana amerepu mtoto wa Mwarabu, sasa ameuawa, ako kwa Mwarabu. Familia yake ikapata information kuwa mtoto wao amekufa na ako hai. Unaona ni watu walilia kwa vile jaje juu ya huyu mwanaume. Kwani wewe mwanaume ulienda Gulf kufanya nini kama uwezi fanya kazi yako, unangoja ujengewe nyumba na maid? Tumianga akili, tumechoka. Sasa ajagani uende kuanika mtu amekufa na kupatia familia yake stress. Imagine familia yake waliniambia nifuatilie ati Mwarabu ameua mtoto wao. Nikashangaa aje sasa kwenda kuuliza na kufuatilia, nikapata demu ako hai. Hadi tukaongea na yeye mpaka nikakonfirmia familia yake msichana wao ni mzima. Sasa mtu akataka kukupea pesa, unaanza kumwanika na unyama yako. We Paul, hebu tumianga akili saa zingine. Tumia akili bana. Hakuna demu ameenda Gulf kukutafutia pesa kujengea nyumba. Ni winjo. Hakuna mtu atakujengea nyumba we mwanaume. Hatuendi kupembelezana na wewe. Na hiyo video ya huyu mdemu nataka kuzishikanisha na hii. Ndio maana huyu mwanaume akili yenye ako nayo kama inafanyanga kazi. Hauwezi kuwa unaanika mtu amekufa, watu wa nyumbani wanahangaika mpaka wanajenga tent. Na wewe uko tu hapo umeng'eza tu. Hebu jaribuni kuacha kuua watu wakiwa hai. Wewe mwanaume mzima, tunadhani hizo ni vitu za wamama. Na kumbe hata wamama wako mbele kukushinda. Wacha kuharibia wanaume jina. Wacha kuharibia wanaume wa Qatar jina.